Ukiniona niko hivi, watambua ya kwamba bado niko bara. Nairobi tunakam, lakini chizi chini kidogo. Few years ago, the first time nilisikia he saying that there are three types of people. First, those who do things. Second, those who see what others are doing. And third, those who wonder what others are doing. Hawezi takwa kwa watatu. Ever wonder why? So leo nataka tuongelee manze motivational speakers. Who is a motivational speaker? A motivational speaker is someone who might make you do what seems impossible. Ni msemo anaweza fanya manze ai. Ukunywe sumu bana na one nika utadedi. Yaanza fanya manze uende one ai manze anaweza kujitupa KICC manze na sitakufa. Unacheki? A motivational speaker ni msemo anaweza fanya uko jobless lakini unaenda ai kuomba 1 million kwa bank ukijua manze next week ndalipa ido. Unaona? Anaweza fanya manze wewe ni mdogo lakini una feel. Umsem big meza mpiga. Haya then atizana nani tu? And speaking of pigana, unakumbuka zile temenye reso manze ilikuwa ngani reso, eh? Ile temenye aunge kako sa kuona reso, yani afu sana sana ilikuwa inaletwa Sunday. Madako ako pale kitchen ma machapo amezi spin, eh? Mzae yako hapo kwa kona yake manzee amengoja tu show stopper, eh? Penyi mmengoja show stopper, afu unajua show stopper alikuwa ni nani? Kipara mwenyewe, Stone Cold. Kwanza uko unangoja tu usikie tu maglass tingli tingli tingli, unajua bas show inakuwa lit. Ndio huyo ametokea manzee amechachisha manzee, eh? Mamaji nini na nini amebeba manzee ma energy drink. Kwanza kenda pale kwa ile kwa na chapeti hivi. Unajua bas. Show inaenda kuwa lit bana. Eh? Ay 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 ay. So kwa unajua manzee, okay wamesema don't try this at home, so wacha ni copy master nene nika try shule. Unacheki? Kidogo kidogo wakaanza kuleta ma villain yani. Wanasumbua manzee akina Triple H, akina Kane. Wanakuja wanasumbuana. Kumbe ilikuwa ni preparation ya kuleta mse mwenye tutampenda. Afu ndio mse ni nani? Sevia mwenye John Cena. Ni nani yako anapenda John Cena? Nani yako anapenda John Cena? Ay ay ay, kwanza kuja tu. Ay ay ay, unajua bas. Unajua bas. This is what I'm talking about. This is the guy that I've been waiting for. All those years, manze. Eh? Ay ay ay. Eh? So, manze, uko pale nina nini fanwa John Cena. Afrika nipata nile time nimemaliza high school. So, bado zijua nenda kudunona. Niko pale Busia uko, side za Uganda uko. Mbali unafika mpaka bodo unangiko side za Uganda uko ndo. Niko. Ama nimelelewa, sindio? Nimeka manze. Nimeka nasikiza John Cena na pia kwa napia na speech. Never give up. Never give up. Never give up. Never give up. Hey! Manze, umsana niongelesha nini? Eh? Yani umse amechachisha mbani na feel manze ndio moto imewaka. Ay ay ay. Manze makisha moto kwa roho yangu ni mpaka nasikia kama spirit yangu imetoka, imeenda pale. Sasa ni kama ananiongelesha saa wawili. Mpaka nasikia kama John Cena ako hapo manze ananiongelesha manze Prince. Never give up manze. Never give up. Enda Nairobi, not to make it. Usitake jua buda nilifikaje. Usitake jua nilifikaje Nairobi. Unaona? Sijui hata pia Mrs. Kumbuka nilifikaje Nairobi. Eh? Sina msee, sijui msee, yani sijui anything, sijui anything. Nimefika, kile najua tu ni never give up. Natembea tao tu. Never give up. Unaona? Maka nishaingia hivi kwa ofisi ni nani? Pande ningeingia ofisi kama 10. Naambiwa no, lakini it's like they are firing me up manze. Naambiwa no lakini I never give up. Kidogo tu nimeingia hivi Kencom na nini? Nimepata pale Matizaronga pale railways. Pap. Imepita hivi picha ya John Cena. Never give up. Ai. Yaani mpaka John Cena anafuata mpaka Tahora ananiambia never ai. Umse anataka pia mimi ni make it kai yeye. Ai, kidogo kidogo tena Kencom hivi, commercial. Ai, matiza Kikuyu. Never give up. Ah, najua huni mimi. Huni mimi. Ai.
siku kama tano hivi, hey, mother ashanipigia simu, hey, uko wapi? Tao. Tao wapi? Nairobi. Unafanya nini? Ah, kuna shughuli. Ah, nakutumia fare. Ah, hapana. Wacha fanya hivi, wacha nakupigia. Mwaka kwanza ikaisha. Umejichocha bado, never give up. Ya pili ikaisha, never give up. Ya tatu, John Cena kwa ananichocha nini? Ndio nime make progress lakini ever wonder why? Story ya msee si story yako. Anyway, never give up. Keep wondering.